Asanti sana bwana MC. Indo eulogy ya marehemu Nyamba Ninuse. Alikuwa mtoto wa moshi ya tuktuk na harufu ya gas. Sister zake walikuwa ni socks za mchawi, slippers za miguna na gozi ya nyoka. Alikuwa na brother watatu. Mabati ya bank, Brayo mpenda matatizo, chajapindogo. Alikuwa anko ya usijaribu kupitia kwa ile kona, na anti ya ukipitia hapo nitakuonyesha. Alikuwa mjukuu wa the king